y nadie está allí. Na delicacy ingine inakuja. Unataka chips ama okay, chips kuku. And you know the way penye nimetoka na penye nimefika. Talk about all the challenges and the methods. Magofi. Atakuwa mke wangu na kwa sababu ya hii mwanzo mpya niposa niliona niwaalike nikaweza ku witness vizuri. Nashukuru kwa mwito wenu kwa kukuja, mmewezesha hii siku imekuwa jinsi ilivyo. Najua kwake ni surprise na indeed is a surprise because hakujua chochote. Nimefika kwa nyumba akanigombanisha sana nimemchelewesha, lakini hakujua kile nilimpangia. That is good. I think Dorcas, you see, you have friends. Watu ambao wanakudhamini na wanakupenda. So najua kuanzia hapa na mambo mengine ambayo yanakuja sasa. Very immediate. Immediate. Is coming now. Hatutawa inform, tutawajulisha, tutawaambia. Otherwise, immediate. Thank you. Sooner than later. Asanteni sana. Hata sikuwa na hiyo, kwani nimeshaanza kugombana penda kugombana sasa. Ameniharakisha sikuwa na hiyo, lakini asante, nimeshukuru kwa moto wenu pia. Kumbe nyinyi wazuri, kumbe mnanipendanga. Asante, mbarikiwe. Hata pia nyinyi, weka basi.
Amen. Tutasema tu mimi ni furahi, na sio kwa kila mmoja ambaye anapata mtu wangu.